kuna mtu anahama. Sili namna hiyo. Hakuna mmoja wetu anahama hapa. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau. Siasa ya vitisho. Siasa ya matusi. Wananchi, mutakula matusi? Mutakula hasira? Mutakula hiyo makelele hiyo yote? Usiwe mtu ule wa kutuambia ya kwamba nchi ya Kenya hakuna wajinga, wajinga waliisha, alafu wewe mwenyewe unatuongelesha kama wajinga. Si tumesoma? Si tunaelewa jameni? I'm sorry saa ingine kusema kwa sababu, lakini ukweli ni ukweli. Sasa ni ukweli ama ni namna gani? Na kiongozi anasimama akidanganya mchana mchana, mchana mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Ah, sorry, nizimaza simeni nani? Hiyo ni haki kweli jameni? Hiyo ni haki? Wale wa Masai wanaishi hapa, wa Kikuyu.